Yo yo, inakuwaje inakuwaje, mimi ni G-NAKO, G-Warawara, the Kankara, finest of VR, natokea Weusi kampuni, East Africa, inakuwaje inakuwaje, tupo hapa leo. Yeah! Yumaka pana, kabana, mindo ndizi banana, banana, nina kabana, kabana, usiku mbaka manyana, manyana, nye mnaita funny love, misi jielewi la. Yeah, naitwa Fany kutoka Zanzibar, Tanzania. Inakuwa East Africa, Kenya. Nawapenda sana. Natokea kwenye kampuni in Space Entertainment. Nina kabana, kabana usiku mpaka manyana. Manyana levacha. Yuko aibu. Namna ambavyo ilikuwa inafanya kukutana, tulikutana kwenye show Kahama. Kitu kizuri ni kwamba management ya Fany na mimi kidogo tuna ukaribu. So tukawa government kutanisha. Watu mwangea tu kudiscuss na mwangea tu kufanya kazi kwa pamoja. So then, tuka kutana studio for the first time. Tulivorudi ida. Tuka kutana studio, ya lakini vibe ilikuwa sawa. So siku ya tuku record. Alikuwa na kazi ambayo tayari alikuwa anataka vinifanya. Lakini nikaona bado kuna nafasi ya kufanya kitu kikubwa. So next time tukakaa baada ya muda mrefu. Kwa sababu unajua unakuta kutengeneza kitu kizuri na wasanii wakubwa wawili unapokutana, lazima make sure kwamba mko kwenye right vibe. So then second time tukakutana tena studio, and then the tune ikawa kali, nikakuta tayari kuna beats, some few melodies, and then tukaanza ku create wimbo kutokea hapo. So wimbo wetu mpya huu tumeleta Nairobi kwa kila media tour inaitwa Weka. Na leo nafikiri tumekuja kutambulisha rasmi kwa mara ya kwanza. Miaka mitatu, but ilikuwa tu lose kidogo kama Dean Space ili lose. Kwa hiyo mimi nikaona naweza kufanya vitu vyangu mwenyewe, na nikaona kwa sababu wao waliniambia tafuta mtu ambaye akuwezesha, ndio nikaona naandika kwenye YouTube channel yangu vile. Lakini baadaye wakaniambia sasa tuko good, tufanye kitu. Nikarudi tena kwenye mikono yao, naendelea kufanya kazi nao salama na salimini. Weusi ni kampuni ambayo inaundwa na watu wanne ambao ni Jomakini, G-NAKO, Niki wa pili, Guys na Bonte, watu watano. So hii ni kampuni ambayo inajishughulisha na entertainment business, lakini pia inaweza kufanya vitu vingine. Kwa hivyo kutokea kwenye Weusi sasa ndio utapata sasa baadaye, baada ya kutengeneza kazi nyingi kwa pamoja, ndio baadaye unakuwa unaona kama watu wanatuona kama ni kundi. Kwa hivyo ya ilianzia hapo kwenye kutengeneza kampuni, and then baadaye ikajiform kama kundi. Sasa wewe ni co-founder, co-owner? Yeah, mimi ni co-owner, ni co-founder wa Weusi. Na kitu kizuri kuhusiana na Weusi ni kwamba sisi wenyewe kwanza ni brand, kila mtu ni brand kivyake, anasimama kama solo artist, anaweza kusimama vizuri kwenye kazi zake. Then baadaye unapokuja Weusi inakuwa ni kitu kingine kikubwa zaidi. Kwa hivyo unapoona labda mimi niko Nairobi leo, unakuja kuintroduce kazi yangu, kwa sababu mimi ni kama G-NAKO, ni brand ambayo nimejitegemea na brand ambayo naweza kufanya kazi zake. Wasanii wetu wa Zanzibar wapo mambo wengi tu, kama ukizungumzia AT Agitoni, ukizungumzia kundi la Offside Trick, ukimwongelea labda tukuja mzee Yusuf kwenye tarab, ukuja Berry Black, yani wao ni malegend na wataje ni wasanii ambao wakubwa ambao wamefanya vitu vikubwa. Hata ukimwongelea Ned Music kwa ni msanii pia kutoka kwetu. Kwa hiyo wapo, bali nadhani miundombinu tumekaa vibaya, lakini wanapushi mziki wetu vizuri na sisi tunajitahidi kufanya mziki wetu vizuri. Tuliperform mara moja tu Kenya, pia kwa studios, lakini kutoka kwa studio kwa nice tuliperform Tribeca, lakini pia perform bali kwenye show kubwa, nipata kama nafasi kutoka kwenye show kubwa. Lakini I think so far watu wanaona kazi na nafikiri anytime from now yote inaweza kutokea. Ya unajua kwenye mziki siku zote nafasi yako inakufika, inakupiga mafiko. So
wakati unanisikia na unanizungumzia mpaka niko hapa, na maana kwamba naelekea kukuta ile nafasi ambayo nitaelekea kutajwa na watu wengi, unielewa. So kwa hivyo muziki si jana, yani ni kitu ni safari. Kwa hivyo unapokuwa kwenye safari la, kuna mabonde, kuna milima mpaka unakamilisha safari yako. So ndipo safari ni kaba kila safu. Sangoma ilikuwa miaka 6 na Sangoma nilipata tuzo ya mwanamuziki bora Afro kwa Zanzibar. Ya kwenye 2012 nilipata hiyo tuzo. Lakini nimeanza muziki zamani sana. Ila nipe nimeitoa 2019, 2018 mwanzoni mwishoni. Ya kutoa kwa ngoma ambayo pia nafanya vizuri, nashukuru Tanzania. Na nimekuja kuisambaza huku kwa mradi tufanye vizuri East Africa. Kwanza ni kitu ambacho nilikuwa nakitamani sana bila hata G kujua. Yaani bila hata kuonana na G nilikuwa natamani kufanya collab na yeye. Yaani bila hata kukutana naye. Kwa hiyo siku ambayo nakutana naye, nasema sasa hii ndio opportunity sasa nitumie, kwa sababu ni mtu ambaye namfikiria kufanya naye kazi. So nilipokutana naye nikamwambia bro tufanye kitu, akanisikiliza. Uzuri zaidi namshukuru G, ni mtu ambaye ni msikilizaji sana. Akanisikiliza akasema yes, kuna kitu kinaweza tukafanya kikubwa zaidi hicho nilichokifanya, na mimi nikamuelewa. So baadaye tumekaa tukaingia tena studio, tukatengeneza mdundo wa Weka. I say na imani Weka East Africa nzima tunatambua, kama tunatambua G sasa hivi nakuja tena mimi fani sasa hicho. Kuna kitu kimoja, watu nafikiri wanatend tu ya kusahau. Nakumbuka miaka kadhaa nyuma iliyopita, nafikiri Nonini, Nameless, Nazizi, Kanzoni Wakali, Sauti Sol wanaweza kuwa mashabiki wazuri, wanaweza kuwa mashahidi wazuri sana, kwa sababu wamefanya show nyingi sana Tanzania. Moja kati ya wasanii wa East Africa ambao wamefanya show nyingi sana East Africa, na sisi tulikuwa tunaona ni kama hii ni kitu chetu wote, na wala sio kujaribu complain. Unajua, na show ambazo nilizokuambia wao walizokuwa wanakuja kuzifanya sio show zile labda unakuta labda club show ama nini, ni shows ambazo mtu akifanya unajua kabisa yes, hii ni show, na unajua kabisa mtu ameliko vizuri. Kwa hivyo I think all in all, sisi kama East Africa lazima tushikamane kwa pamoja. Tunapoanza kuachana, tunapoanza kuleta labda hii za kuachana na labda kusema tu labda hawa wafanye kivyao, sidhani kama ni kitu sahihi, kwa sababu mziki nafikiri ni kitu ambacho kinazunguka. Kuna time mziki wa Uganda ulikuwa unafanya vizuri, kuna time mziki wa Kenya ulikuwa unafanya vizuri, sasa hivi ni mziki wa Tanzania unafanya vizuri. Kwa hiyo nafikiri tupo kwenye mzunguko tu. Nafikiri itafika muda, yani kwa sababu mziki ni mzunguko, na ukijaribu kuangalia mataifa mengine ni makubwa, unashanifahamu. Kwa hivyo sisi kama East Africa, kwa sababu tunaongea lugha moja, na nafikiri sound ambayo pia tunatengeneza muziki hazipishani sana, tukiungana kwa pamoja ndio tunaweza tukapush muziki wetu nje zaidi kwa nguvu. Na ukijaribu kuangalia hata juzi, nafikiri ilipita kama labda 2 ama 3 weeks, tulikuwa tunaongea pia Bongo na Sauti Sol walikuwepo pia Bongo kufanya show. Kwa hivyo hakuna mtu anaweza kukuleta nchi nyingine kuja kufanya show kama wewe uchezi nchi nyingine kwenye hiyo nchi. Kwa hivyo wasanii wengi ambao wanakuja kufanya show Kenya
Namna ni kwamba wasanii wanapata real play Tanzania. Kwanza maisiku zote kwenye kutafuta hakuna kitu, yani hakuna kupata kirahisi, hicho cha kwanza, kwa sababu maisha yana vipengele, lazima upitie stage by stage, yani step by step lazima upite. Mimi nimeanza muziki niko na umri wa miaka 8, nimekutana vikwazo vingi over limit, mpaka mwenyewe nikasema ese, au labda muziki hauhitaji mimi na force, lakini nikasema no, I have a talent, naweza kufanya kitu. Nikakaza, nikajitahidi, na mpaka sasa nimefikia hatua hii, nakaa siti moja na G-NAKO. Sio kitu cha kawaida. G-NAKO sio msanii mdogo, sio msanii ambao watu tunaweza kumwangalia tu kawaida. No. Ni msanii mkubwa, lakini leo nakaa naye G, napiga naye story, tunabadilishana mawazo, tunatengeneza kazi, tena kazi sio ya kwangu, ni ya kwetu pamoja. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana na step kubwa sana niliyofikia. Kwa hiyo yoyote ambaye unataka kufanya sanaa, kijana mwenzangu ambao unataka kufanya music, kama kweli una kipaji cha kuimba, usikate tamaa, kwa sababu vikwazo viko vingi sana. Kikubwa, kuna watu wanaweza kukatisha tamaa, kukwambia hujui kuimba. Kuna wengine wanakuambia hujui kuandika. Acha kujaza ule upumbavu kwenye kichwa chako. Jitahidi ku create kitu chako kikubwa, kiandae vitu vyako vizuri, ndapo gramu zako ziwe ndefu, ziwe vizuri, alafu na mpangilio. Ila acha dharau, kuwa na heshima, kuwa pole, kwa sababu muziki una mambo mengi mengi sana. Kwa hiyo acha dharau, mheshimu. Unaweza kumkuta mtu tu barabarani, kumbe yule mtu anafahamiana na mtu mkubwa zaidi ambaye anaweza kufikia sehemu kubwa ambayo usiyotarajia. So acha dharau, kuwa na heshima kwa mtu yoyote mdogo mkubwa, ili ufanikiwe, na sio muziki, sehemu yoyote. Ukiwa una heshima, umeondoa dharau, basi unaweza kufika malengo. Shughuli ni ndefu kwenye muziki ama kwenye kitu chochote ambacho unafikiri unakipigania. Unachotakiwa kwanza ni kukata tamaa, and then eka malengo mengine, focus mengine, kuwa na heshima. Hivyo kimsingi kivifuatilia mkazo, kwa sababu wakati mwingine tunaona tukawa tunaongea, lakini nakuwa kama unaona vitu vinaingia au vinatokea. Wekea mkazo katika vitu ambavyo watu mara nyingi wao wanatoa kama nasaha. Focus, kuwa na heshima, usikate tamaa. Yaani unajua kuna zile distraction, unajua anaweza kukwambia hivi, lakini kwa umefocus lazima ufikie kwenye target. Vile vile usitegemee sana backup. Yaani usitegemee sana labda kuna mtu atatokea atakuja kunyanyua from some. Make sure unapambania kile kitu chako mpaka kifikie kwenye lengo. Makabana, kabana, mimi ndizi banana, banana. Nina kabana, kabana, siku mbaka manyana, manyana. Nyuma kapana, kapana, mimi ndizi banana, banana. Nina kabana, kabana, siku mbaka manyana, manyana. Yeah. Fanny kutoka Zanzibar, East Africa, Tanzania. EDaily.